wananchi watasikitika sana kusikia leo tumefungua au tumezindua mitambo hii ya gharama kubwa, baada ya miezi mitatu imelala haifanyi kazi. Tutasikitika sana, lakini kwa jinsi mlivyojipanga, nina imani kwamba mitambo hii itatumika muda mrefu na itatumika ipasavyo. Lakini pili, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii amewasilisha maombi matatu. Kwanza, ujenzi wa jengo jipya la taasisi hapa Muhimbili litakalo gharimu takriban bilioni 4. Ameomba serikali kutoa fedha za bajeti ya maendeleo iliyopitishwa shilingi bilioni 2, na kwamba bilioni 2 zitatoka kwenye taasisi yenyewe. Na huu ndio mfano ambao tunautaka. Taasisi imefanya kazi, imetengeneza pesa, na wanakwenda kuongeza kwenye maendeleo ya taasisi yake.